Hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya TanzaPulse na popote ulipo, na kuomba ikiwa subscribe sasa hivi. Na vita baina ya Samia Suluhu na makamu wake Daktari Nchimbi vinazidi kusheheni nchini Tanzania, haswa sasa wakati muda unaendelea kusonga, ingawaje hapo awali tuhuma zilikuwa zinasema kwamba hawaelewani, hawapatani, hawaonani. Na wakati makamu wa rais akitoa wito huu na kumsomea Samia Suluhu vibaya, ilikuwa wakati wa ufunguzi wa kongamano la vijana katika kumbukizi ya miaka 104 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkutano uliofanyika ukumbi wa Chimwaga mkoani Dodoma. Na alisema hayo yote na akaibua hisia mseto. Wengi walitafsiri maneno yake kivyao kivingine, ila ujumbe kamili ulikuwa kwamba Samia Suluhu asije akachezea imani ya Watanzania waliomwamini nayo na kumpa cheo kile cha uongozi kisha kuanza kuwadhalilisha. Ni ujumbe ambao ulikuwa mzito, ingawaje haukuwa wa moja kwa moja, ila ni ujumbe uliozua ama uliokuwa na uzito fulani kwake Samia Suluhu. Kosa kubwa ambalo viongozi wengi tunafanya ni kutumia vibaya imani tunayopata kutoka kwa wananchi wetu. Ukiaminiwa na wananchi, manake wanakutarajia utumie madaraka waliokupa kwa maslahi ya wananchi, sio kwa maslahi yako. Baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa wa kipekee sana katika hili, na ndio maana alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kusema kila mwananchi awe na haki ya kupata elimu ya msingi bure, kila mwananchi, na kuanzisha utaratibu wa UPE, Universal Primary Education, ambapo kila Mtanzania alikuwa na haki ya kupata. Kwa kawaida, ingawaje wawili hawa wapatani, Daktari Emmanuel Nchimbi hawezi mtaja kwa jina kisha akamnyoshia kidole cha lawama moja kwa moja, ila wachambuzi wa siasa kama sisi tunaweza kukiona kile ambacho alikuwa anamaanisha kwa kumuonya Samia Suluhu katika uongozi wake ambao sasa hivi umezidi mipaka. Samia Suluhu mwaka jana wakati wa kuanza kampeni, ingawaje hakuwa anampenda Daktari Nchimbi, ripoti zinatuambia kwamba Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa rais wa nchi yetu ya Tanzania alimlazimisha Mama Samia Suluhu kumchukua Daktari Nchimbi kuwa makamu wake. Hatujui sababu mbona Jakaya Mrisho Kikwete akamlazimishia sana huyu Nchimbi, ila kwa moyo wake Mama Samia Suluhu hakuwahi mpenda Daktari Nchimbi, hakuwahi mpenda kabisa, na hakuwahi taka waweze kuwania uongozi pamoja. Ila kwa sababu nchi ya Tanzania kwa extension ama kwa kiwango kikubwa inaendeshwa kwa ajili ya advice ambayo Samia Suluhu anapewa na Jakaya Kikwete, kwa hiyo akamchukua Daktari Nchimbi kuwa makamu wake. Ila inaoneshana kwamba uhusiano baina ya viongozi hawa wawili, Samia Suluhu na Daktari Nchimbi, haupo sawa. Na ni kwa muda sasa. Kuna video nyingi ambazo nimefanya hapa kwenye channel hii ya TanzaPulse nikikuonyesha jinsi wawili hawa wanakinzana, kwamba mambo yengi hayaendani. Ndiposa tulikuwa tunaona kwamba Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alikuwa anafanya kazi nyingi ambazo zilikuwa zinamuhusu Daktari Nchimbi. Yaani unagundua kwamba hata taarifa ya kutakia Watanzania Christmas njema ama mwaka mpya ilikuwa inatolewa naye Mwigulu Nchemba, si naibu wake. Hadi watu walikuwa wanajiuliza kwani kazi ya makamu rais ni gani? Vile ikumbuke kuna wakati ambapo Daktari Emmanuel Nchimbi hakuwa anaonekana sana hadharani kwa muda sana. Ulikuwa unapata kwamba msaidizi wake ndiye alikuwa anaonekana sana akienda kumwakilisha katika hafla mbalimbali ambazo zilikuwa zinamhusu makamu rais. Hata ungeangalia kwenye page ya mawasiliano ya ofisi ya makamu wa rais, ungegundua kwamba hata picha zake Daktari Nchimbi hazikuwa zinaonekana, kwamba kuonyesha kwamba uhusiano ule baina yake na Samia Suluhu ulikuwa umedhoofika vibaya. Na ikafika mahali wakaanza kufanya mambo pamoja, wengi wakadhania huenda wawili hawa wameelewana, ila kutokana na ujumbe huu ambao Mwigulu Nchemba aliutoa, ni wazi kwamba wawili hawa hawapatani.
Na vilevile kuna yale ambayo pengine husababisha wawili hawa kutopatana. Mwigulu Nchemba na Samia Suluhu ni watu ambao wanaelewana zaidi, na kuna video nilifanya hapa awali nikikuonyesha kwamba kuna mpango asili wake Samia Suluhu akipanga naye Mwigulu Nchemba. Wanaendelea kuupanga kwamba atokapo madarakani mwaka 2030 basi Mwigulu Nchemba akashikia pale kwenye zile campaign. Wanataka waonyeshe jinsi Mwigulu Nchemba atabadilisha mengi ambayo yamekuwa kiwatatiza wengi kwenye uongozi huu wa Samia Suluhu. Hadi walikuwa wanataka kwamba waweze kuongelesha wanaharakati ambao huwa wanapasha watu maneno na kuwa influence, waweze kuingia kwenye mkono wa Mwigulu Nchemba wakiwaambia kwamba uongozi wake utakuwa tofauti kabisa naye Samia Suluhu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata hicho tu ni kigezo ambacho kimefanya Samia Suluhu kutoelewana kabisa na makamu wake wa rais Emmanuel Nchimbi. Manaka akisema kwamba kiongozi aliyechaguliwa asije akafanya watu wakakosa imani naye. Na sasa hivi ukiangalia nchini Tanzania mambo ni mengi. Watanzania wanalia, manake wanasema Samia Suluhu alijiapisha. Samia Suluhu hakushinda kura, ila kulikuwa na udanganyifu mwingi ambao ulifanywa, na vilevile hakukuwa na mabadiliko ya katiba ili uchaguzi uweze kufanyika vyema. Mengi yamezidi kuzungumziwa, haswa kwanza kiapo chake alichokula. Anasema kwamba viongozi wote wakuu wa serikali ama marais wa nchi ya Tanzania wote ambao walishachaguliwa kabla yake Samia Suluhu, wakati wa kula kiapo, hafla hiyo ingefanyika kwenye ua mzima, watu wengi wanahudhuria. Lakini wakati huu ikawa kwamba Samia Suluhu amefululiza mpaka kwenye kambi ya majeshi, na pale ndipo alipo ama ile hafla ya kuwekewa ama ya kula kiapo ndipo ilifanyika. Na wakati wa kufanyika pale hakukuwa na wananchi wengi kama inavyostahili waje kushuhudia na kusherehekea, kwa sababu alikuwa anajua kulikuwa na mauaji mengi yalifanywa, kulikuwa na mengi ambayo yalifanywa nchini Tanzania baada ya uchaguzi uliofanyika mwaka jana. Ndiposa akaamua kwamba aende kwenye majeshi. Na swali ambalo wengi wanajiuliza, je, ikiwa jinsi ripoti zinasema alichaguliwa na watu zaidi ya 98%, mbona uapisho wake ufanyike kwenye kampi ya majeshi? Mbona awaogope wananchi ambao wanamdhamini, ambao wako na imani naye, wanafunzi? Ama mbona awaogope wananchi ambao wanamdhamini na kumpa kura 98%? Ndio maswali kila mtu alikuwa anajiuliza. Na uhusiano wake Margaret ama Daktari Emmanuel Nchimbi naye Samia Suluhu kidogo tunasubiri tu kuona ikiwa mambo yatakuwa mabaya, pengine mmoja aondolewa afisini, ila ni swala tu la kusubiri tuone itamalizaje. Mpenzi mtazamaji, najua na maoni ya kwako, ikiwa unayo niandikie kwenye kisanduku hapa chini cha maoni, ama ukipenda comment section. Vile vile ikiwa ni siku yako ya kwanza hapa, tafadhali subscribe, like na kushare video zetu, ndiposa tuwafikie ndugu jamaa na marafiki ambao hawajapokea taarifa hizi. Vile vile gonga alama ya kengele ili uweze kupokea notifications kila wakati tunapoleta taarifa kama hizi.